Kwamba hata Vitali Kibutalini naye anaweza kusema kwamba naye hajawa perfect, pamoja na kwamba ameanzisha kitu kinachoitwa smart contract kupitia project yake ya Ethereum, lakini bado na yeye mwenyewe anakiri kwamba kuna uzoefu kwenye blockchain. Kwa mfano tunaita kuna kitu kinachoitwa blockchain trilemma. Blockchain trilemma ni kwamba ina concept tatu, kwamba decentralized, security and what is scalable. Scalable kwamba blockchain trilemma ni kwamba kuna makosa fulani ambao kwenye sarafu mtandao hayo makosa bado yapo. Sawa, hayo yapo. Wanakili watu ambao ni wabobezi wa sarafu mtandao kwamba mpaka sasa hivi bado kuna makosa ambayo yapo, lakini tunatakiwa tuyafanyie kazi. Kwa mfano wanasema sarafu mtandao inatakiwa iwe ikamilike vizuri, inatakiwa iwe na vitu vitatu. Hapo ndo sarafu mtandao tutaiamini moja kwa moja, na ndio maana hata na sisi sasa tunapenda sana kuitumia kwamba do your own research. Hatusemi kwamba hii ni 100% kwamba ukiwekeza kwenye kitu fulani basi moja kwa moja kinaenda kukufaidisha. Hiyo ni kosa kabisa kwenye masuala ya teknolojia, hususan hizi teknolojia mpya. Ndio maana mtu ambaye yuko smart anakuwa yuko neutral. Mtu yote ambaye yuko very smart lazima awe neutral, kwamba hawezi akaonekana yuko perfect sana au uwe negative, kwa sababu unatakiwa uwe neutral ili ubongo wako uruhusu kupokea vitu vingine, kujifunza hata kwa watu wengine. Na ukiwa na hiyo tabia, manake wewe utakuwa unaanza kujua vitu vingi sana, na hata kiafya, tunaita kiafya kwa akili yako, inakuwa nzuri. Lakini ukiwa na 100%, hiki lazima kitakuwa. Kuna muda ambapo hakitakuwa, kinaweza kukuharibu ubongo wako. Alafu kuna mazingira fulani unaweza kawa unaanza kutembea mitaani ukaonekana tena unakuwa na aibu, kwa sababu ulijihakikishia 100%. Sasa ndo maana hata kwenye hili grupu letu huwa hatujaweka sana utofauti wa mawazo ya watu, kwamba mtu akiwa na kitu fulani tunaruhusu aongee, kwa sababu kuna namna fulani hata wewe mwenyewe unaweza kujifunza kulingana na vitu ambavyo vitakuwa vinazungumzwa na huyu mtu. Kwa kwenye hii teknolojia yote inayokuja, usiweke 100%. Sasa ndio maana tumeliandaa hili somo kwa mahususi kabisa, japo tumezoea kuongelea muundo wa positivity, lakini leo tutaongelea upande kidogo wa negativity. Na hii negativity ikiongelewa kwa sasa hivi, ichukuliwe kama somo, isichukuliwe kama ni upinzani au inapingwa project ya Pi au hiyo GCV tunaita global consensus. Ni consensus value ambayo tumeizoea kuitaja, ambayo tunaita ni 314,159. Sasa hili somo la leo tunaliongelea kwa misingi ya kujifunza, sio kwa misingi ya kupinga. Lazima tujifunze, sio kwamba labda kwamba kila kitu kitakuwa perfect. Kuna wengine ambao tayari watakuwa na wako vizuri, wameifuatilia hii vizuri Pi, wanaweza wakatusaidia kujibu vizuri maswali. Sasa maswali yanapokuwa yanajibiwa, yanakuwa kwenye mfumo wa kwamba mtu utaelewa vizuri zaidi, sio kwamba ni ukinzani ya hii project. Na uturuhusu mazingira pande zote, lengo kubwa ni kujifunza, sio kuharibu. Kwa hiyo sasa leo tuna kidogo ameomba excuse mmoja, alikuwepo John Felician, lakini hapa sasa hivi tuko na engineer Lumola na mimi mwenyewe nitakuwa niko active. Sasa somo la leo linasema kwamba kwa nini hiyo 314,159 haitaweza kutokea kwa upande wa Pi, kwa sababu gani? Sasa nadhani hapo sitaendelea kuongea sana, ngoja nimruhusu Lumola anze kuongea na mimi baadaye nitaanza kuchangia. Engineer Lumola, karibu kiongozi. Naam, kaka Frank, asante sana kwa nafasi hii. Nikushukuru kwa kuandaa mada nzuri sana, kwamba kwa nini hii GCV ya dola 314,159 haitaweza kufikiwa. Nikushukuru sana, ni somo zuri sana. Lakini kabla sijasema chochote, umeanza we mwenyewe na maneno mazuri sana. Mimi sio expert wa blockchain, lakini pia sio expert wa sarafu mtandao kwa ujumla wake, isipokuwa tu mimi ni mdau
wa sarafu mtandao wa muda mrefu kidogo. Nimekuwa nikijihusisha na kufanya trading, kwanza kwenye upande pia Binance, lakini hata kwenye forex pia, lakini vile vile nimekuwa nikijihusisha na kufanya mining, na kwa wakati fulani nimekuwa merchant pale Binance kwenye peer to peer, japo kwa sasa hivi nimesimama kidogo kwa sababu binafsi. Sasa kuhusu pai, nadhani katika watu wa mwanzo kabisa kuchimba pai mwaka 2019, wakati tunaanza pai tu inaanza kuchimbwa, watu wa mwanzo sana mimi nilikuwemo. Siwezi kudeclare na pai ngapi, lakini itoshe kusema kwamba na pai nyingi sana. Na pia kabla sijaanza kuzungumza, alafu pia also to declare interest, nimealika watu wengi sana kuchimba pai. Watu wengi sana kuchimba pai, zaidi ya 100 ambao nimewa invite mimi. Na hiyo ni kabla hata 2021. Na hapo pia niliendelea kuinvite. Kwa hiyo napoongelea project ya pai, ni project ambayo nimejoin kwa muda, kwa miaka 5 sasa, kwa sababu ni 2024. Kwa hiyo siongei tu kwa maana labda sijui vipi, lakini nataka ieleweke hivyo. Sasa nikirudi kwenye hili swali ambalo kwa nini tunasema kwamba hii GCV ya dola laki 314,159 haitafikiwa au itakuwa ngumu kufikiwa. Wakati Dr. Nicholas anaanza, mimi nilikuwa kila wanapotoa matangazo juu ya chochote ambacho kimefanywa kwenye pai, nilitengeneza ka group Facebook ambapo nilikuwa nachukua na copy na paste. Nilikuwa nikifanya hivyo nikiwa na maana inisaidie baadaye katika kujifunza, endapo sisi tutakuja kutamani kufanya kitu kama hicho, kwamba nisipitwe na procedure hata moja ya namna ambavyo hawa wadau kutoka Stanford University wamefanya, kama vile kutengeneza mfumo wa marejeo ambao unaweza kutusaidia baadaye. Nimefanya hivyo kwa miaka 2019 yote, 2021 mpaka 2022. Sikuendelea tu kutokea matangazo ya 2023 kuja juu, hayo ndo sijayarekodi. Lakini matangazo ya pai yote, kila walipokuwa wakitoa update zote nilikuwa nimezirekodi. Hakuna hata moja ambayo imemiss. Sasa kwa kadri ambavyo tumekuwa tukienda na huu mradi, nafikiri Dr. Nicholas ndo akawa anazidi kuona ukubwa wa pai. Lakini vision yake toka mwanzo hakuwa anajua kwamba anatengeneza kitu ambacho kitakuja kuwa na thamani. Sarafu moja ya pai itakuwa na thamani ya dola laki 314,159. Ile siku wanatengeneza white paper ya mwanzo kabisa, hakuwa na hiyo vision. Akiendelea tukiwa tupo ndani ya safari ya kuchimba pai, hasa tulipoanza kufikiria kuwa na utility na nini, Dr. Nicholas akaanza kuona value na ule mwitikio wa watu kuwa mkubwa sana duniani. Nakumbuka kwenye Pi Day ya mwaka 2021 ilikuwa ya kipekee sana, na ile nadhani ndio ilimtia, sijui niseme ilimtia mzuka sana, sielewi, lakini ilikuwa ya kipekee sana tarehe 14 Machi 2021. Mwana sasa Dr. Nicholas, hii mpaka baadaye GCV dola laki 314,000 ni mambo yamekuja baadaye, yani tokea mradi unaanza hapakuwa na kitu kama hicho. Na ndio maana mpaka sasa hivi unaweza kufikiria, kwa sisi ambao, kwa mtu kama mimi, idadi tu ya pai ambazo ninazo na hiyo GCV ambayo inazungumzwa hapo, na sasa mpaka sasa hivi as we speak, ndani ya siku 5 kwa mtu ambaye ni mpya, 5 hadi 6, sijaangalia na muda kidogo sijachimba pai, lakini kwa sababu ni mjadala uko wazi, watu wanaona nini sasa hivi wanaweza wakatuambia, ili mtu apate pai moja
kwa anahitaji siku ngapi. Ina maana hata baada ya kuwa anataka hii consensus global consensus kwa line kwenye dola laki tatu, bado mtu ndani ya siku tano tu anaweza kwanza ukiweka tu ukimvite mtu tu anapata pai moja. Yaani wewe kwa kuwa invited tu unakuwa rewarded dola laki tatu na 14,000. Kwa kuwa tu invited kuchimba tu pai. Kwa sababu tu una smartphone ukiwa tu invited una dola laki tatu na 14,000. Alafu hapo ndani ya kila siku tano unaweza ukawa unaingiza tena pai nyingine ya pili, ya tatu, ya nne. Kwa hiyo ukiangalia kama angekuwa na hii vision toka mwanzo, ingekuwa hivi angalau kwa mwaka mzima mtu akiwa anachimba pai kila siku bila ya kusimama na anachimba on time, ndio angekuwa anaweza kupata pai moja kwa mwaka mzima. Ina maana kwa mtu kama mimi na wengine wenzangu ambao tulianza wote 2019 tunyekuwa tuna pai 4 sasa hivi. Sawa, tunyekuwa tuna pai 4 kwa sasa hivi. Hapo kidogo ingekuwa ina make sense, hata kwenye reach consensus ingekuwa rahisi sana. Lakini kwa jinsi alivyokuwa kaanza na jinsi ambavyo ameseti, kwa upande wangu mimi bwana Franki na wasikilizaji wengine, nikiwa bado ni mdau wa pai na nikiwa nayazungumza haya aliyakuwa na bado nachimba pai, ingawa leo sikuwa ile simu ambayo nimeweka pai imeishiwa chaji, afu sikuwa na muda wa kutosha, nilikuwa nimetoka kidogo sijaichaji, lakini kesho nitaendelea kuchimba. Lakini tunaona kumekuwa kuna ugumu sana 2022, kama mtakumbuka ambao tulikuwepo, tukawa tunajua 2022 kitu kinawaka. Ikapita ikaja 2023 kwenye pay day pale, tukajua hapa sasa ina nani hiyo. Ikaja ile nini tarehe 28 Juni ikapita, tukasema bwana 2023 sasa. Ikapita ikaja 2024 ambao ndo hii sasa pay day ikapita, na tarehe 28 Juni juzi mwezi uliopita hapa na yenyewe pia imepita. Sawa, lakini mpaka as we speak tunaona bado kama kuna vitu ambavyo sasa hivi hata ukimsikiliza haonyeshi kwamba kitu gani exactly ambacho ndio bado kinasubiriwa ili tuseme sasa tumesha open mainnet na watu tunaweza sasa tukaanza kunufaika. Kwa hiyo mimi nafikiri naweza nika stop hapa, then wadau wengine watakapokuwa wanakuja na mjadala utakapokuwa unaendelea naweza nika chopping baadaye. Kaka Frank, naomba nikushukuru. Yeah, asante sana kwa utangulizi mzuri Mr. Lumola. Yeah, umeongelea na historia yake tangu mianza 2019, kwa maana kwamba umetupa picha ya kwamba wewe umeipata hii taarifa mapema mno. Sio kwamba labda ni mgeni na uchimbaji wa pai, na umetuambia historia yake ilivyokuwa na inafanya kazi kuanzia 2019, 20, 21, 22, 23 mpaka sasa hivi tuko 24. Yeah, sasa kabla hatujaendelea ni kwamba kama alivyosema nani Lumola hapo kwamba kuna kitu ambacho sasa tunabidi tuwe tuna relate. Na hili somo sio kwamba la kupinga kinachoendelea, labda hata movement, kwa sababu tunajua juhudi za watu wengine ni nzuri ambazo wanazifanya of course za kutengeneza movement ya kuhakikisha pai inaenda vizuri. Lakini somo letu la leo kama nilivyosema mwanzo liwe kama funzo, kama funzo kwamba sio kila kitu kwenye maisha yako kinakuwa kinenda positivity, kwamba kila kitu ni kwenda tu positive. Hapana, kuna namna fulani unaweza kaenda same fulani ukakutana na watu ambao wako against na wewe, wengine wakawa na kusupport. Sasa mazingira hayo natakiwa kama mtu ujiandae mazingira yote ya namna hiyo. Ukijiandaa mazingira ya namna hiyo naamini kabisa ubongo wako unakuwa na afya, kwamba kama kuna wengine utapokea watakao kukosoa, utapokea ni sawa, wengine watakupongeza ni sawa. Lakini tukiruhusu tu upande mmoja kwamba bwana ukitaka ufaidi kwa Kasonso unatakiwa umsifie sana Kasonso ndio atakupa kitengo fulani. Lakini kama unamkosoa Kasonso, yani I say lazima adui yako. Hizo unajua hizo tabia
mtu yote ambao anakuwa yuko kwenye kitu fulani anapenda kusifiwa, lakini akikosolewa inakuwa ni kazi. Manake tunatengeneza mazingira fulani ya kuwa weak. Manake tunasema wewe tayari ni weak. Na ndio maana wote ambao ni watu smart huwa wako tayari kwa mazingira yote, either ukosoe au upongeze. Na mtu mara nyingi, mtu ambaye yuko smart huwa hapendi sana kupenda kusifiwa sifiwa sana, huwa hapendi, anataka ile hoja zitengenezwe. Kwa mazingira hayo, ukiutengeneza ubongo wako kwamba utapokea pande zote mbili za mitazamo ya watu, basi unakuwa mara nyingi unakuwa uko happy. Kwa hiyo ndo mjadala wa leo kwamba tusije tukaona kwamba labda hii pai tunaikandamiza. Kuna kitu fulani ambacho na sisi tujifunze. Wenda tunaweza kusema kwamba labda mimi nimeanza 2019. Sasa pamoja na kwamba nimeanza 2019, sio kwamba mimi kila kitu nitajua kuhusu pai. Ni kosa kubwa sana nikajitutumua kwamba basi mimi pai naifahamu, kisa tu nimewahi kuichimba mapema, nilikuwa mtu wa kwanza kupata taarifa za mapema. Alafu sasa mawazo ya watu wengine hata kama ni wapya, basi sina muda kufanyaje kuyasikiliza. Hilo ni kosa, kwa sababu kama tunavyosema, kama nilivyosema mwanzo, yani kwenye teknolojia yoyote hakuna mtu ambaye yuko perfect 100%. Na ufanye ufanyavyo, hata ujisifie kwamba labda mimi nina uwezo kiasi fulani, hilo ni kosa. Ni kosa kubwa sana kujisifia kwamba mimi najua kila kitu, ni kosa. Kwenye teknolojia huwezi kusema unajua kila kitu. Kuna wengine anaweza akaanza tu leo asubuhi, jioni ana picha nzuri anaifahamu, utakuta amekidokoa ka kitu kadogo ambako wewe hujakapitia, amekadokoa pale, amekaeleza, alafu kana impact kubwa sana, na kanaleta impact kubwa sana kwenye mfumo huu, akakaelezea na akaeleweka vizuri. Kwa ndo hicho kitu ambacho tunakitaka. Kwa tusitengeneze kwamba labda kuna competition flama ambayo inatokea hapa. Kwa hiyo mjadala, hapana, hakuna competition yote. Lengo kubwa ni kufanyaje? Ni kutaka kujifunza. Sasa tunaenda kumalizia kwenye awamu ya mwisho kwamba Lumola pale ameelezea jinsi alivyoiona, alivyoitazama mtazamo wake kwamba haitaweza kufikiwa hiyo hiyo global consensus value ambayo tunaita ni GCV kwa kifupi. Ameelezea sababu zake, lakini kuna sababu nyingine kubwa ambayo sasa huenda na anaenda kuielezea zaidi. Kuna sababu nyingine kubwa inaitwa kwamba unaponunua, mfano sasa hapa tusikilize vizuri, unaponunua soda ya shilingi 500, alafu transaction fee, hiyo ndo tunataka kwamba tuanze kuipigania kweli, hiyo transaction fee, hiyo transaction fee itoke ili kutengeneza watu sasa wawe na imani kubwa sana na hii global consensus value ya hiyo 314,159, ili watu sasa wawe na uhakika ya kwamba hii ngome inaenda kutiki. Hata kama labda kuna kitu ambacho huenda wengine hatukijui, basi ambao ni wataalamu naweza mkaongelea zaidi, lakini baada kumaliza kwamba kuna maswali na maoni, wengine watachangia wataalamu. Naona wapo wataalamu wazuri hapa, kwamba kwa nini haiwezi kufikiwa. Haiwezekani unanunua soda shilingi 500. Tunapofanya ile barter trade ya hii nini ya Pi network, haiwezekani ukanunua kitu cha shilingi 500 alafu transaction fee ikawa dola 300. Kwa mfano labda kwamba tunaita labda pi ni 0.1. Wewe umenunua kitu ambacho ni cha pi 0.0000 au 1. Alafu unapofanya ule muamala, alafu transaction yake fee inakuletea 0.1 pi. Na sasa hilo kitaalamu ni kosa, ambapo naye tunaita kwamba ndio ni mtu mzuri, lakini hii picha naionyesha, anaonesha ni kama yani hii pai haiwezi kawa na hiyo bei kwa sababu ya hii transaction ambayo inaonekana mapema. Manake mtu anatakiwa tupe picha ya mapema, hata kama ataiondoa, au kama kuna watu ambao labda wamesikia kwamba amewahi kuongelea sehemu fulani kwamba ataiondoa, basi tunaweza tukayasikia hapa, labda watu mnajua zaidi kwamba labda hiyo itaondolewa baada ya kitu kikiwa tunaita kwamba open minute itakapokuwa iko launched. Kwa ndo tutataka tuzungumze zaidi kwamba kwa nini transaction fee iwe kubwa, iwe kubwa kuliko bidhaa unainunua. Manake kama kweli hiyo rate ya 314,159, basi hata transaction fee nayo tuione iko mbali zaidi, iwe inasoma ndogo sana, ile value inasoma ndogo. Haiwezekani mimi nalipia kitu cha
dola 10,000 alafu transaction fee inasoma dola 30,000. Mm? Hivi ina let sense kweli, hiyo ina make sense kweli jamani, kwamba kweli hiyo kitu kinaweza kikatokea kweli tukaiona hiyo bei ya dola 300,000 14,150. Yeah, engineer Lumoro, unaweza kaendelea hiyo kitu sasa ili tu tukamilishe, baadaye tuwaruhusu watu wengine. Nashukuru sana. Nilikuwa natamani tufanye hivi. Unasikia kaka? Ndio. Nilikuwa natamani tufanye hivi. Twende kwa wadau wengine tusikize. Alafu baadaye naweza nikana nini nikaemeka hiyo concept. Nashukuru pia umeelezea vizuri kwamba transaction ni 0.1 pi, ambayo kwa thamani ya ECB ya moja ni sana kusema transaction fee ya chochote ambacho utafanya kwa kutumia pi kwa payment method yako utakuwa umechaji dola 31,400. Tukae kwenye dola 30,000 wastani. Sasa yani kwa maana hata atokee manga kwa sasa hivi asema anauza soda na nini kwa pai dukani, mimi nikaenda kununua tu soda pale nitachajiwa pai zenye thamani ya 0.2 dola ambazo zitafanya 0.00000 ambao nitakuwa nimechajiwa kununua ile soda ambayo ina 0.2 dola, lakini ndio nitamlipia ada ya dola 31 kununua soda. Sawa. Kwa hiyo manake mimi nilikuwa kwenye muamala kwenye blockchain. Utakuwa umesoma muamala wenye thamani kubwa kiasi hicho kwa kulinganisha na GCV, kwa maana ya hiyo transaction fee na kama mara kadogo ambako kameenda kununua hiyo nini? Kununua hiyo soda. Sasa tunaweza tukaenda kwa watu wengine kama utaruhusu hivyo, alafu baadaye mimi nitarudi hapa, nataka niweke case number. Nikishaweka clear na kitu tutafanya comparison mtu ambaye tusaidie kwenye kuelewa kwamba expectations za kutaka consensus ya GCV ya dola 300,000 itakuwa ifanane na kitu gani ili kuleta uhalisia wa hiyo GCV kwa kuzingatia kuwa na transaction fee ambayo ingekuwa ni ndogo na yenyewe. Yaani nini ambacho kingetokea? What we expect kingetokea ili it make sense na iwe rahisi kureach consensus ya dola 300,000. Mimi naomba ni pause kidogo, kama practice kwa tumeichotumada. Inputs nyingi zitatoka kwa wadau. Juu yake tunataka tukijadili. Nashukuru ndao. Yeah, asante sana. Yeah, jamani, kama mwenzetu alivyosema hapo Lumora, kwamba sasa turuhusu kwa watu wengine waweze kuzungumzia kwa nini hiyo 314,159 haiwezi katokea. Yeah, lakini kwa hapa namuona mtu naye ambaye ni expert. Bahati nzuri amejitokeza, yupo hapa. Kwa hiyo itakuwa ni heshima kubwa sana nimkaribishe aweze akatusaidia kwa sababu wote tunajifunza. Ya, Mr. Naona hapo nimekuona Master Abogasti. Kama una lolote kulingana na mada ya leo. Abogasti. Ya, asante. Yes, kiongozi. Naam, kiongozi, karibu. Kwanza ninashukuru sana kwa nafasi ya kipekee ambayo nimeipata. Yeah, karibu. Kikao hichi. Mnanisikia vizuri? Yeah, unasikika kiongozi, karibu. Okay, sasa mimi ninashukuru sana kwa nafasi hii ya kipekee ambayo mmenipa kwa ajili ya kushare hii project na matumaini yetu juu ya GCV. Kwa majina ninaitwa Mr. Abogasti, wengi wanaita Master Abu G. Mimi ni expert na ni pioneer, senior pioneer wa PI Tanzania. Naweza kusema kwamba nina umri mdogo kwenye PI ukilinganisha na kiongozi aliyotoka kuzungumza hapo, bwana Stephen ama ni Stefan. Mimi nimejiunga na PI mwaka 2020 Januari.
hadi sasa hivi tumeweza kujifunza vitu vingi, na wakati ninajiunga na Pi sio kwamba nilikuwa ni na ujuzi mkubwa juu ya cryptocurrency. Nilikuwa ndo kwanza bado, sababu mimi nimeanza crypto 2019 katikati. So kadiri ya muda tunazidi kwenda, jinsi ambavyo tunavyo participate kwenye project mbalimbali za online za uwekezaji na nini, tukaanza kujifunza. Mwisho wa siku tukaanza kujifunza, tukalipia ada kwa baadhi ya ya mentors. Tukaanza kujifunza masuala crypto from the beginning, kujua hii nini maana kutrade. Tumetrade sana huko kwenye Binance, Forex, tumechoma sana account kwa kujaribu huku na kule kule na kule. Lakini katika harakati zote tuliendelea kujifunza na kuelewa mradi wa Pi. Mwaka 2022 seriously ndo nilianza kusoma mradi wa Pi. Ndio nikaanza kusoma white paper. Tukasoma white paper, nakumbuka tulikuwa tuna group fulani vile watu kama wanne ambao tulikuwa tunajadili white paper. Akiwemo na mtu anaitwa King Charles. Kipindi hicho tulikuwa na kina Chambanenge. Kwa tunaweza kusoma na kuelezea white paper kiundani zaidi. Jamani, hii kitu inataka nini? Na mradi huu una malengo gani? Namba moja, naweza kusema kwamba Dr. Nicholas alijua fika kwamba anachokileta kinaenda kufanya nini katika jamii. Sio kwamba alikuwa anapapasa kitu gizani, hapana. Nicholas yeye ni head of technology kwenye masuala ya blockchain pale Stanford. Ukisoma CV yake tu inakushibisha kabisa na kujua kama sasa ni mtu ambaye anajua ambacho anakifanya. Ukisoma na ukitafuta domain ya Pi network, moja kwa moja utagundua Pi ilisajiliwa mwaka 2003. Kama sasa ni April, kama sasa ni April, if I'm not mistaken. Sasa kama Pi ilisajiliwa mwaka 2003 domain yake, na hapo utambue Bitcoin imekuja 2008. Na ndio maana hata kauli zake mwenyewe, moja ya kauli ambazo zilinipa nguvu kujua kwamba huyu mwamba yamkini ndio anayehusika kwa kiwango kikubwa kwenye ujenzi wa Bitcoin. Kuna kauli kama mbili tatu. Ya kwanza alisema, I have been in the crypto space even before the invention of the Bitcoin. Kwa ni mtu ambaye alikuwa kwenye crypto space hata kabla ya ujio wa hiyo nini, Bitcoin. Na inathibitishwa hiyo, si tu kwa maneno, imethibitishwa kupitia domain ya Pi. Kama yeye ndio mwenye vision ya Pi, Pi imesajiliwa 2008, I mean 2003, wakati Bitcoin imekuja kuzaliwa 2008. So kwa kauli hii ni tosha kabisa kujua huyu mtu alikuwepo hata kabla ya ujio wa hichi ambacho leo hii kuna wengine wanalinga nacho, wakiamini ndio kitu pekee chenye nguvu ulimwenguni kuzidi vitu vingine vyote. Kuna sentence nyingine alisema, kuna kutashi moja alisema kwamba alikuwa ni mtu wa kwanza kufanya transaction. I've been the first person to do transaction of vote of Bitcoin. Sasa mtu kama huyu, tujiulize maswali kwamba anakuwaje mtu wa kwanza yeye kufanya transaction ikiwa yeye sio mpishi? Mpishi ndio mtu wa kwanza kuonja mboga. Iweje mtu mwingine from nowhere anakuja hapa anakuambia alikuwa ni mtu wa kwanza kuonja mboga? Hiyo nafikiri kwa mtu mwenye utimamu anajua kwamba yeye ndio anahusika kwa 100%, au hata kama sio 100 basi alishiriki. Sasa nikirudi kwenye point ya kwamba kwa nini GCV itashinda, na even more than that, and even more than that ambavyo nyinyi mnavyofikiria. Unajua sio tu peke yake baadhi ya viongozi ambao wanaamini kwamba hiyo haitowezekana. Hata kuna baadhi wakubwa kabisa
ambao Tanzania inawaamini kwamba wao ni ma expert. Wanaamini hivyo hivyo kwamba haiwezekani. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Bitcoin na familia yake yote ambayo ilikuja imeweza kutupa idea ambayo hatukuwa nayo. Kama Bitcoin imesababisha kuwepo na idea mpya ya kwamba thamani ya sarafu yote au asset yote inaamuliwa na market kulingana kutokana na demand and supply. Na watu imewajia hivyo, na watu ndo wanaishi kwa kuhordi na kusubiri ipande tule maisha. Imekuwa ni hivyo, imekuwa ni sehemu ya ajira kwa vijana wengi. Na ndio maana kuna watu wengi waliacha kumaini pai, walisubiria kwamba ingie pale kwenye ICO. Kitu ambacho ukisoma white paper inakuambia kabisa pai itapita njia ya peke yake ambayo haijazoeleka na wala na ni njia mpya tofauti na ile ambayo watu wengi waliamini ama wanaamini. Namba moja hiyo. Namba mbili, pai ni sarafu iliyoundwa kwa makusudi ya kuja kuwa ni fedha au pesa au sarafu ya mauzo na manunuzi ya bidhaa na huduma ya maisha ya mwanadamu. Tena wakasema it will be a utility token for the daily life of human being. Kwa unaweza kuona kwamba hiyo Bitcoin na zingine, it was like experimentally coin lililetwa ili kutengeneza awareness ya kwamba kuna kitu kinachoitwa digital currency kinachoweza pia kufanya jambo lolote kama ambavyo pesa zingine. Baada ya kuinject Bitcoin na awareness imeshakuwa kubwa, sasa wanakuja na sarafu yenye mpango zaidi, sarafu yenye kusudi zaidi. Ndio maana ukiangalia domain yake imesajiliwa mbele zaidi. Sasa basi white paper ikasema, ukisoma vizuri, ikasema kwamba wametumia Stellar Protocol Consensus. Wametumia Stellar Protocol Consensus. Ukisoma hiyo utagundua inasema is a protocol which allow the users or community to decide the value. The value of what? Of an asset or token or pi. Hiyo chuma iko pale, iko kwenye white paper. Okay? Tukakaa kima, tukajiza hivi inakuja kuaje hapa tunaamua sisi wenyewe. Sasa imekuja pointi moja. Kama sisi ndo tunaamua, tukagundua kwamba protocol ambayo imetumia pi ni tofauti na protocol iliyotumia Bitcoin. Nafikiri mnajua masuala ya proof of work and proof of stakes. Hizo ni protocol ambazo zimetumia Ethereum na Bitcoin. Kitu macho kwenye pi haijatumia hicho. Pi imetumia Stellar Consensus Protocol. Na ndio maana hiyo ikazalisha global consensus value, kwamba ni thamani iliyoamuliwa na wananchi. Hata kuna baadhi ya interview ambayo kwa timu walikuwa wanahojiwa, waliulizwa maswali. Yule interviewer, aliuliza maswali yote, lakini alipokuja pale kuuliza kwamba so what is the value of pi, alisema the value of pi will be determined by community themselves. Haya ni majibu ya Dr. Nichols, ana uhakika, sio kwamba anakurupuka ile kichwa nyingine. He knows what he's doing. Sio ni mtu ambaye amelala usingizi kaota nitengeneze pai. No. Alafu eti akawa anazidi kuwa excited kulingana na
community inafu adapt by. No. Kwa vision iliyoandikwa kwenye ile white paper ndio imefanya community kuwa much excited, kwa sababu community najua inachokifanya ni kitu gani. It's like a democratic way. Yani wao ni kama vile tunasema ni kama vile ndo wasimamizi tu wa ule mradi, lakini wenye majukumu ya kuifanya mradi kuwa very successful ni sisi hapa. Mwaka 2022 kulianzishwa kitu kinachoitwa pi gathering. Ilikuwa na lengo la watu kuamua thamani ya pai. Kulikuwa na makundi mengi sana ya wale ambassadors mamoderator wakubwa wale. Wengine walisema hivi, wengine walisema dola 100, wengine dola 0.2. Si tayari wameshaathiriwa na habari za Bitcoin? Mwingine anakuambia nataka iwe dola 5000, mwingine 6,600, wengine walisema dola 10,000, wengine dola 100,000, wengine dola milioni 2, wengine wakasema dola hiyo 314,159. Lakini ndipo ikazaliwa idea ya utility. Na ndio maana unakuta mara zote kwa team walikuwa wanasema let's continue on building what utility means. Soma what paper inasema. Open minute will come when the community feel the ecosystem is matured. Even nanielewa vizuri hapa kwamba open minute itakuja pale ambapo jamii ita feel kwamba tayari ecosystem imekamilika ama imeiva. Jamii ita feel vipi kama ecosystem imekamilika ama iko matured kama isinge shiriki kuijenga hiyo ecosystem? I think now mnanielewa vizuri kwamba sasa Bugasti kweli unaeleweka sasa. Nitaka kwamba kwa sababu umeeleza ambapo kwamba ni kweli kulingana na mfumo mzima wa Pine Network ulivokaa kiujumla, sawa. Lakini ningependa zaidi tujikite kwenye mada yetu ya leo kuitetea. Tunaitetea hii mada yetu ya leo kwamba kwa nini hiyo GCV haiwezi kafikiwa, na tumetoa kidogo na sababu ya kwa upande wa tunaita fee, tusiseme gas fee, ni fee ya ile nini, ile transaction, au tunaita transaction fee ya Pine Network. Yani kwa nini yenyewe ionekane ni kubwa, na kama kweli huyu Dr. Nicholas anaenda sambamba na sisi hususani kwa sasa hivi tumeshaanza mpaka tumefanya barter trade. Maana yake barter trade tunaifanya inamaanisha na yeye mwenyewe yuko aware, lakini kama yuko aware angetusaidia sasa hii hata transaction fee angalau iwe mbali zaidi, isiwe kubwa kuliko hata bidhaa tunazofanyia kwenye barter trading. Kwa nini sasa hiki kitu kipo? Manake hii transaction fee ambayo inaonekana, yani inatupa picha kwamba pai sasa inakoelekea itakuwa na bei ndogo. Kwa nini transaction fee inaonekana ni kubwa kuliko bidhaa ambazo tunazinunua? Hapa ndo nadhani tuitetee vizuri. Ndio yeye mwenyewe amesema kwamba bei itaamliwa na community kwa sababu hii ni sarafu mtandao ya kidemokrasia, sawa, ambao sasa ruhusu watu ndo waamue kwamba hajaiweka kama centralized, baada ameiweka kama decentralized, sawa, kwamba watu ndo wataamua, sio yeye. Sasa tuitetee hapa vizuri zaidi kwenye hii bei, maana technically tumeiweka hivi kwa sababu ya transaction fee ilivyokaa, kwamba transaction fee sio nzuri. Sasa ninaenda kwenye mpango mzee. Yaani John nilikuwa na anakuja na kuelezeni ili muone foundation ikoje. Alafu nilikuwa na mpango kabisa nifike kwenye hiyo hatua. Sasa labda tu ni summarize. Okay, samahani kidogo. Ndio. Nafikiri kumbe hapo alikuwa anatoa introduction. Sasa nafikiri ametengeneza maswali mengi. Ni vizuri kabla hajaendelea akayamaliza haya maswali, na pengine sio mimi tu, huenda na watu hapo wana maswali. Okay. Sawa. Kwa hiyo sijui kama ajibu kwanza maswali kwa sababu kumbe hiyo ni introduction. Mimi kwa najua kashamaliza maelezo yake. Okay, sawa. So unaniruhusu mimi nianze au inakuwa? Nafikiri mimi ningemaliza. Unataka kuuliza Rumola au? Mimi na maswali
na maswali hapa ya kuuliza mawili. Okay, sawa, basi unaweza kauliza. Lakini pia huenda kuna watu wengine wakawa na maswali kwa sababu hayo maelezo aliyotoa yeye mwenyewe kasema hiyo ni introduction yake. So kama ina maswali yaisha ya alafu sasa aje kwenye kwenye maelezo mengine ambayo yani kwa sababu umetumia muda mrefu sana Abu Gasti. Ninajua. Anyway, ngoja Kasonso tupe mwongozo. Mimi kama niulize kabisa. Kwa sababu ya maswali mengine yanaweza yasihusiane sana na huko utakao kuendelea. Okay, sawa. Yeah, tustiki kwenye nali basi, tustiki kwenye hii bei kwanza kwa sababu tustiki kwanza. Sasa kwa sababu yeye ametoka nje, nafikiri na mimi natoka nje kidogo. Lakini maswali yangu yanafanana na Lumola, ndo maana na mimi hapo kuna nitengeneza interruption, sawa? Ni kwamba naomba tustiki kulingana na mada ilivyokaa vizuri, sawa? Ya kwa nini hii bei ya GCV haiwezi kafikiwa na tumetoa na sababu ya kuto kufikia kwa sababu ya picha halisi ambayo tumepewa kwamba hii kitu kinaenda kuwa na value ndogo kwa sababu ya transaction fee inaonesha ni kubwa kuliko hata miamala tunaofanya kwenye barter trade. Hapa tuitetee, tujifunze, sio kwamba kwa kukinzana tunajua kuna baadhi ya watu wanafanya movement ya kusaidia, ni kitu kizuri sana kutengeneza awareness. Lakini kuna namna fulani muda mwingine tunapokuwa karibu hawa na core team ni vema zaidi tukawa tunawapa feedback kwamba hii kitu kinaleta wasiwasi, watu wanaanza kuonesha nini wasiwasi ya kutokuwa na imani na huu mradi kwa sababu kuna watu ambao wako critical. Tusije tukasema kwamba mtu kama labda mtu anakibishia kitu fulani basi huyu mtu sio mtu mzuri. Kuna namna fulani ambao unatakiwa mtu kujifunza kwamba huyu mtu anabisha kwa misingi ipi. Je, hichi kitu anachokibishia kiko sahihi au labda ni hater anachuki tu binafsi? Usipelekee sana kukimbilia kwamba labda huyu mtu anachuki kitu, anachuki binafsi ya kitu fulani. Kuna namna fulani hata mtu ambako unakuwa attacked unatakiwa ufanyeje, unatakiwa uwe na nini tunaita control emotion yako kufikiria. Maana nikianza kukumbuka kuna baadhi mia watu wakati mimi naanza kupromote mambo ya sarafu mtandao, wengine walikuwa wananicheka, wananibeza nini, lakini sikutaka kuwa nitumie mbinu ya kukasirika. Lakini sasa hivi wananipongeza, nasema jamaa wewe una moyo. Yaani tulikuwa tunakukandia, tunakubeza, lakini ulisimama. Jamaa kweli ulifuatia kitu. Ndio inapokuwa. Lakini ukijifanya unatengeneza mazingira kulia na kuasira, yani hicho kitu nacho kinaonesha wewe bado yani ubongo wako hujawa timamu. Ndio maana utakuta hata tukikupa ngazi ya nini ya uraisi, mtu akikukosoa tu kidogo utakuwa unatuma kamkamata yule abogast amenikosoa, anaikosoa mimi raisi. Hicho kitu ambacho ni kitu kibana, hiyo kuna kitu kinatokea sana kwa sisi wa Afrika, manake bado mbongo zetu ni ndogo, hatutaki kukinzana na mikiki hususan unapokuwa na kitu fulani. Hata ukiwa kiongozi, mikiki ni muhimu kwa sababu inakuimarisha uwe very strong. Yeah, hebu tuendelee sasa hapa kwenye hii bei ya abogast. Of course nani Franky, samani kidogo. Kwa sababu unajua maelezo ya Bogasti yamelenga kuonyesha kwamba na ule utetezo uliokuwa unatoka kwa Dr. Nicholas kuonyesha kwamba hakuna wasiwasi hiyo GCV lazima ifikiwe kwa sababu ya hayo maelezo aliyoyatoa. Ndio maana naona mimi kuna maswali ya msingi kidogo tu niaulize, alafu kwa sababu haya maelezo yanapotumika yanaweza kuwa yana kama yanatumika maelezo ambayo si sahihi. Basi sawa. Nani bwana Bogast, mimi swali langu la kwanza, umesema kwamba domain ya PI imesajiliwa mwaka 2003. Sasa swali nilikuwa nataka unifahamishe ni mamlaka gani ambayo ilisajili domain ya PI mwaka 2003 ikiwa founder huyu wa PI Dr. Nicholas ndio kwanza alikuwa na miaka 19. Na je, swali B dogo kwamba kama domain ya PI ambayo ni imesajiliwa mwaka 2003, kwa hiyo nataka kusema kwamba sarafu mtandao ya kwanza ni PI na sio Bitcoin ambayo ilikuja baadaye miaka 6 baada ya hiyo, kwa maelezo uliotupa sasa hivi hapa. Unawezaje kuprove hayo mambo ambayo umeyasema? Hilo la kwanza. La pili, ikiwa wewe unaona yani kwa mfano mimi nataka kusema kwamba core team haisupport GCV. Huenda mimi na support GCV ya dola laki 314, pengine na wewe una support, I don't know. Na Franky na wengine wanaweza kuwa na support, lakini core team hawai support, ndio maana wameweka fee ambayo kwa tukirifaa GCV na hiyo fee ya 0.1 pi ni sawa na kwamba fee ni dola 31,000. Kwa hiyo wao wenyewe wameshindwa kuisupport GCV.
wewe unalisemeaje ile kwamba core team imefeli na imeshindwa kusupport GCV? Asante. Okay, sasa nashukuru sana kwa maswali yako. Maswali ambayo yanalenga kujengeka zaidi. Namba moja ni kuhusiana kwamba domain ya Pi kusajiliwa mwaka 2003 na core team yeye mwenyewe bwana Nicholas alikuwa na miaka 19. Cha kwanza, kuwa na umri mdogo sio shida. Yaani hiyo sio shida. Kwa sababu duniani hapa kuna watu ambao tunaita gifted. Kuna watu automatically is a gifted people. Ushanipata? Mtu anaweza kaa na umri mdogo lakini tayari ameshafanya mambo makubwa kuliko mtu wa kutoka Afrika huko. Huku tunaamini kufanikiwa hadi ufike miaka kuanzia 40 na kuendelea. Hiyo inabidi ujue. Wameshavunja rekodi watu wengi. Mimi siamini hivyo kwamba kufanikiwa ni miaka 40 kama ni statement unaitumia wewe ya kwako. Mimi sina hiyo imani. Sasa Mbappe alikuwa na miaka 19 kombe la dunia la kwanza. So mimi swali langu tu very specific kwamba ushahidi kwamba domain ya Pi imesajiliwa 2003. Sawa. Ushahidi kwamba nitakutafutia na nitakutumia ni kwenye group na mtaiona pia. Hilo wala msijali. Lakini pia kuhusu kwamba Pi ndio kuwa ni sarafu ya kwanza au Bitcoin ilikuwa ni sarafu ya kwanza, itaonekanika Bitcoin ilikuwa ni sarafu ya kwanza ni kwa sababu tu iliwahi kuja hadharani na watu kuanza kuitumia. Hicho ndio kitu cha ambacho unatakiwa ukijue. Kwa hiyo kwa mtu yote atasema kwamba Bitcoin ndio sarafu ya kwanza kuzinduliwa na kuanza kufanya kazi. Ushanipata? Kwa mantiki hiyo, sarafu ya kwanza itakuwa Bitcoin kwa nadharia ya kwamba iliwahi kuingia sokoni na watu wakaijua kuliko Pi. Ushanipata? Lakini in little sense Pi ina umri mkubwa toka ilianza kudiskasiwa ama kujengwa. Hadi kufika 2019 wewe unapata linki, haimaanishi imetokea hapo. Pi imetoka nyuma zaidi ya huko nyuma. Okay? Nitatuma huo ushahidi. Namba mbili, umezungumzia juu ya hiyo gas fee na kuhusu kwamba core team hawasupporti GCV. Unachosema ni kweli, lakini cha kwanza kabisa core team walijibu hili swali mwaka 2023. Kwa bahati mbaya tu ni kwamba tuna maskichuti mengi sana na zile chat. Aliulizwa swali kuhusu hiyo gas fee ya 0.01. Yeye alisema wazi kabisa, alisema hivi: msipate shida juu ya hii gas fee ambayo iko hapa. Bei halisi ikitambulika. Tutaifanyaje? Tutaifanyia marekebisho. Inaweza ikaenda hadi 0.0001. Akataja even more, akasema even more, so don't worry. Hili ni jibu ambalo alijibu, na hata nikisema nitume taarifa kwenye group, jamani naombeni jibu ambalo alijibu Dr. Nichols kuhusiana na gas fee, watu wataenda kufukunyua kwenye makarubashi yao na wataleta tu kwenye group, na hiyo pia nitakutumia. Wow, swali lingine. Jibu zuri sana. Sasa samani. Yes. Swali lingine, ngoja nimalizie. Umesema kwamba core team wao unahisi kwamba hawasupporti GCV. Yaani ni hivi, core team ni kama lubuva, ni kama lubuva tu kikipindi kile yupo kama ndio mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, ambapo yeye kasimama pale si kwa lengo la interest ya chama kimoja, hapana. Yuko pale kwa lengo la kuhakikisha kwamba neki inaamini tume ya uchaguzi inafanyaje, inatoa haki kwa wagombea bila kujali, na kama angeshinda mtu fulani angetangazwa. Ndio iko hivi core team kwa sasa hivi, mbali na hizi movement zote za nani, hawawezi kushow up kwamba wao wanasupporti GCV gani, kwa sababu kitu kinachofanyika sasa hivi kupitia barter trade, tuna
tengeneza kitu kinachoitwa database of transactions, kufanya competition dhidi ya consensus zingine nyingi ambazo zilikuwepo. Kwa sababu sisi wakati tunaendelea kupambana na dola la 314 na wengine pia walikuwa wanafanya ya kwao walikuwa wakiamini. Lakini as the time goes tumeona dunia imeenda kuungana na kutengeneza consensus moja. Lakini kwa timu hawawezi kuonesha kwamba wao wako tayari na wanasupport hichi kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kanuni na utaratibu unawabana, hawaruhusiwi. Bali siku utakaposikia open mainnet ndio siku ambapo mtatangaziwa na thamani ya pai kutokana na maamuzi ya database ya blockchain iliyofanyika. Mshanipata? Wow, perfect. Ndio. Kwa sababu nyingine, kwa nini pai itakuwa na thamani kubwa even more than, kwa sababu ya utility base iliyoitengeneza. Kitu ambacho kama mfumo wa pai una mambo makubwa matatu ambayo naomba niyaseme. Ambayo Dr. Nichols ameacheza kama Pele. Namba moja, ametengeneza coin ambayo inakuwa kama fedha. Namba mbili, ametengeneza community kubwa ambayo hii tunaita customer base.